vile vilopita mpaka sasa haya hayapata shule yoyote mpaka sasa, wala tuwapata usaidizi. Ombe fadhili yoyote vitokeze, atusaidie nasi, naye Mungu awasaidie. Mwanangu hana skuli ya kusoma, aenda Mpeketoni, lakini Mpeketoni akuwechwa kancha, akuwechwa simti, na tukarudi hatuna malipo ya kulipa. Mpaka sasa mwanangu hayapata skuli, naomba msaidie, nani Mungu atawasaidia mwanangu apate skuli yoyote asome. Maxi niliopata ni 346. Wazazi wangu hawajiwezi, ni babangu ni mgonjwa, hajiwezi sana, ni mzee sana. Sasa ningependa msaidizi ajitokeze nisaidie na mimi nipate kutimiza ndoto yangu. Ningependelea kuwa daktari, nimetoka Kiunga, na ningeomba msaada kusaidiwa sababu niliitwa Mpeketoni Boys Nation. Tulipoenda county iliahidi kuwa watalipa, mpaka sasa hawajalipa. Mimi ningeomba msaada nisaidie kwa namna yote. Wazazi wangu ni wazee, babangu ni mgonjwa hajiwezi. Kwa hiyo ningeomba msaada nisaidiwe na mimi nipate kujiendeleza, nitimize ndoto zangu, nipate kuwasaidia wazazi wangu.